see the way you're taking care of your mama, the way you're taking care of me, the way you light up any room, girl, you're what this world should be. Tomorrow, tonight, the rest of my life, I wanna be the man you want me to be. So starting right now, girl, tell me everything you need. I just wanna wake up every day here in this bed and never leave. I love you left unsaid. It might take 100 lifetimes to do, but baby, I just wanna be good as you. Girl, you're more than just the surface. Yeah, you got the heart of gold. So when it comes to loving you, baby, now it'll never get old. Tomorrow, tonight, the rest of my life, I wanna be the man you want me to be. So starting right now, girl, tell me everything you need. I just wanna wake up every day here in this bed. Upendo unajengwa katika muunganisho wa utakatifu. Or marriage is built in a holy union. Ama ndoa inajengwa katika uunganisho utakatifu. Ephesians 5:31. Waefeso 5:31. I hope you are getting the scriptures. Naamini mnaelewa maandiko. The Bible says. Biblia inasema. And you will get a wife. Na utapata mke. And favor will follow you. Na kibali kitakufuata. It is a journey of favor in your life. Ni safari ya kibali katika maisha yako. I, Daniel Barta Bilole. I do take you, Larissa Muslimi Kabea. I do take you, Larissa Mulimbi Kabea. To be my lovely wedded wife. To be my lovely wife. Amen! Safari ndefu ya mwanadamu, maisha na mapenzi, uwe mke au mume, mara moja hubatika. Maishani mwako kumpata mtu fulani ambaye huwa ni maalumu kwako, kipenzi cha moyo wako, kwa kiasi kikubwa nimetambua na kuamini ya kuwa kukutana kwetu ni mwanzo wa kutimia kwa ile ndoto yangu ya siku nyingi ni pendo letu. Pamoja na kijana Joshua. Wako smati, wako smati. Imekaa saba ya majakaa saba. Yes. So nice. Eh.
Yote ni kwa ajili ya Sister Clarissa na dada na brother Dave wanapoingia tuendelee kuwa wema. Tuendelee kuwa wema, tupige tena nduru jamani kwa ajili ya wapendwa hawa. Nduru jamani kwa ajili ya wapendwa hawa. Yes. Amemchukua na kumuonesha upendo wa dhati na kusema kwamba anastahili, na akasema kwamba wengine wote hawastahili, wengine wote hawana nafasi, lakini tu ni Sister Larissa pekee. Wow, wow, wow. Azi wanaendelea mkapa, wanaendelea kusogea. Yes. Ya sasa hivi na kusema kwamba hatua hii ambayo inakwenda kufuata ni hatua ya kuweza kuwaruhusu wapendwa kulingana na wakati. Kila siku maishani mwangu nilikuwa na ndoto ya kumpata wangu mwezi, nifunge naye pingu za maisha. Nimekuchagua wewe uwe wangu, wangu wa maisha, wa kufa na kuzikana. Sijali mengi maneno watu wasemayo, yaliyopita si kwa mimi. Sina mengi ya kuongea, nasema kwa Mungu asante kwa kuona jinsi amewafundisha siku ya leo, kwa sababu haikuwa kawaida. Ni neema na miujiza, walipitia mengi, walisemewa sana, lakini Mungu hakuwaacha. Mungu anakubali siku ya leo wawe pamoja. Nawatakia baraka, neema, mafanikio kwa kila kitu yote. Wazae dabo dabo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana. Napenda kutoa shukrani yangu ya dhati kwa sababu ya siku ya leo. Imekuwa siku nzuri na ya furaha kabisa. Mimi na mke wangu, ninamuita mke wangu kwa sababu leo ndio siku tumetoka kubarikiwa na tumetoka kwenye sherehe hivi. Kwa ufupi, ninataka nitoe shukrani ya dhati kwa marafiki kutoka pande mbalimbali ya ulimwengu. Nina marafiki kutoka Australia, nina marafiki kutoka USA, nina marafiki kutoka Congo DRC, nina marafiki kutoka sehemu mbalimbali ya Kenya. Wamejitoa kwa kweli kwa ajili ya kuja kuhudhuria hii sherehe, na mimi ninatoa shukrani ya dhati. Pia shukrani yangu iwafikie kanisa letu la African Ministry hapo Amerika. Na Mungu abariki sana baraza lote la watumishi, wachungaji. Pia ninashukuru marafiki zangu Charles na mke wake Mama Clovis. Premani nawapenda sana na ninashukuru kwa kuweza kutusaidia kufanikisha hii siku kuwa hivi. Na pia bila kusahau ndugu yangu Mobembo ambaye alizuilia kwa airport ghafla, alikuwa amejitolea kuja kuhudhuria sherehe lakini amezuilika. Kwa hiyo Mungu abariki sana. Na pia vile vile nina mengi ya kusema, nina wengi wa kutoa shukrani, hivyo siwezi kuwamaliza. Papa Kasha na Mada, Baba Viki, Mama Viki, wote ninawapenda sana. Ndugu Kuimbi, mko wengi sana, kwa hiyo Mungu aweze kuwabariki wote. Pia nina baba yangu hapa kutoka Kongo, imekuwa miaka mingi sana, lakini amejitahidi kulipa karibuni dola 1,000 kuja kujitahidi kwamba tukuje kusherekea sherehe hii, na imekuwa baraka sana kwangu. Ninaamini tofauti na sherehe, kuna baraka nyingi sana za kiroho ambazo tutaenda kuzipata pamoja. Kwa hiyo waliobaki huko nyumbani Kongo, kanisa letu la ECCS, Mungu awabariki sana watumishi wote. Mama Miriamu, ndugu Trezoni, ninawapenda sana, tuko pamoja. Baada ya hapa ninajua tutakuja huko. Kwa hiyo kwa ufupi, ninatoa shukrani yangu ya dhati na ninasema asante. Ewe, malaika.